Uchunguzi wa awali unafanyikaje ili kuweza kujua una tatizo la saratani ya matiti? Huyu hapa ni mkurugenzi wa tiba katika taasisi ya saratani Ocean Road akitueleza. Huduma za uchunguzi wa matiti ziko za namna mbili. Kama tunavyosema, kwa kuwa ni saratani ambayo ni rahisi hata wewe mwenyewe kuisikia kwa kutumia tu mkono wako, huwa tunasisitiza sana kuhusu wakina mama kuwa wanajipima angalau mara moja kila mwezi wenyewe kwenye matiti yao. Kwa hiyo uchunguzi wa awali ni wa kutumia tu mkono. Aidha mkono wa mwanamama mwenyewe, na akiona kuna wasiwasi, anasikia kitu ambacho sio cha kawaida, basi hata unapofika kwetu sisi wataalamu tunaanza na kipimo kwanza cha kulipima titi lenyewe kwa mkono. Lakini vipimo vingine vinavyofuata sasa vinaweza vikawa vya maabara au vya picha. Kwenye vipimo vya picha tunaweza tukafanya kipimo cha ultrasound ya titi, ambacho hichi kina uwezo mkubwa kugundua vivimbe kwenye titi kwa wanawake ambao hawajafikia kukoma hedhi. Kwa wale ambao tayari wamekoma hedhi, huwa tunafanya kipimo cha x-ray ya titi ambayo kitaalamu inaitwa mammography, ambayo sasa hivi taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road imefunga mashine mpya kabisa ya hiyo digital x-ray mammography kwa ajili ya uchunguzi wa matiti. Lakini vile vile mashine hizi haziko kwa wingi. Kwa mfano hapa mjini Dar es Salaam nafikiri hazizidi mashine tatu kwenye jiji zima ile au nne. Kwa hiyo hata vituo vingine ambapo vinakuwa vinafanya uchunguzi wa wakina mama wakiwa wanahitaji huduma za uchunguzi wa picha kwa x-ray mammography, wanaweza wakawatuma wagonjwa wao waje kwenye taasisi yetu kwa ajili ya uchunguzi huo. Na kwa wale ambao bado ni vijana, basi tuna wataalamu wa kufanya ultrasound za titi ambazo pia zina uwezo wa kufahamu kama kuna uvimbe ndani ya titi. Lakini pia viko vipimo vingine vya titi. Kwa mfano unaweza kufanya MRI ya titi ambayo inaona zaidi kuliko hata ile x-ray. Vile vile viko vipimo vya kwenye damu. Kwa mfano unaweza kupima kwenye damu, kuna aina fulani ya kemikali inaitwa CA15-3 ambayo ikiongezeka sana kwenye damu inaashiria pengine mgonjwa wako ana shida ya saratani ya titi. Kwa hiyo kipimo hicho pia kinapatikana Ocean Road na katika hospitali nyingine kubwa za ngazi ya 4. Vipimo vingine ambavyo tutawafanyia haswa wale ambao tayari watakuwa wameshagundulika kwamba ni wagonjwa ni pamoja na kufanya CT scans za kifua na tumbo ili kuangalia ugonjwa umesambaa kiasi gani, na kwa wale ambao watakuwa na dalili za usambaaji wa kwenda kwenye ubongo, huwa tunafanya pia na MRI ya ubongo ili kutazama tatizo limesambaa kiasi gani. Vile vile taasisi yetu ni moja kati ya taasisi nafikiri tatu tu nchini ambayo tunatoa vipimo vya nuclear imaging. Kwa mfano kama nilivyosema awali, saratani hii huwa inaenda haraka kwenye mifupa. Kuna kipimo kinaitwa bone scan ambacho kinafanyika hapa Ocean Road, ambacho kina uwezo wa kuona skeleton nzima, mifupa yote mwilini. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo inaashiria kwamba saratani hii ya matiti imefika, tunaweza tukaiona kwa kufanya hicho kipimo cha bone scan. Vipimo vingine vitafanyika kutokana na daktari atakavyoona inahitajika. Kwa mfano kuangalia ufanyaji kazi wa ini, ufanyaji kazi wa figo, na kipimo cha full blood picture kama nilivyosema hapo awali, ambavyo vinatupa taarifa muhimu kwenye kutengeneza au kwenye kufanya matibabu ya saratani ya matiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.